there is a fight for my house. Because remember, saa hizi tunaongea juu ya the house of Abraham, the house of Israel, the house of Judah, the house of David. There is your house. Wacha kujiona kana ya kwamba wewe yako haitajiki. It is there. And because it has greatness in it, Shetani atahakikisha ameipiga hata kabla ianzishwe. And that's why if you are here, a young person, you need to understand anytime you want to start the house of so and so, lazima ujue there will be a lot of interest from everywhere. Hata auntie ambao hujawahi mjua, utamjua siku hiyo. Those are realities. Siku hiyo ndio utajua unaguanga na auntie kutoka kinagofu. Utamuona. Atakuja. Mpaka unauliza mami huyu nani, unaambiwa huyu ni auntie yako. Unataka kuuliza, nimekuwa hii nyumba for 30 years. Sijawahi jua tuko na auntie wa kinagofu, lakini atakuwa hapa. Na masharti ambao hata uelewi, including mpaka siku ya harusi kukufungia ili usiolewe. Only to realize. Na wamama tafadhali, wewe ndiye mwenye mtoto. Situlikubaliana hiyo. Sitaki kuingilia. Sio tuliongea. Na I hope hauko hapa. Mama, baba, ya kwamba umejilelea mtoto. Hiyo chapter tulifunga. Umejilelea mtoto peke yako alafu siku ya kumpeana. Hata sasa ndio unaambiwa uwezi kumpeana. Like for real. Nimemulea siku shindwa. Nikampeleka shule siku shindwa. Hata amuku kuwa. Lakini siku ile unasikia ati mtoto yangu anaolewa. Ndiyo kila mtu anakuja anaanza kusema hapa kwetu wasichana wetu. Kwani wanakuanga wenu tukipeana waoleo? Wacha ni kutubeba ufala. Kama ni wenu, siku ile nilikuwa nangangana kulipa fees, ungekuja hapo utuambie wasichana wetu hawakozangi kuenda shule. Wacha ni kutubeba ujinga. We anti wakina gofu, kuja mapema. Wacha kungojia siku hiyo ya nini. Siku ya harusi ndio tunakujua. Si tukujua siku ya kupeleka huyo msichana shule. Hao vijana wanazunguka hapa hapa. Hao vijana wetu wanazunguka hapa wanashindwa kulipa school fees, wanauza mayai. Kwani angoza wa kuangi? Kwani angoza wako wapi? Lakini siku ile huyo kijana atataka kuoa, utaona ango. Shame on you. Kuja za hizi usaidie huyo kijana kulipa fee. Unajua hii inaenda TV, so lazima tuwaone vizuri. Wewe anti wa kuzumbua watu siku ya harusi. Tunataka kukuona siku ya kupeleka mtoto shule. Tunataka kukuona siku ya kupeleka kijana university. Sio kutokea siku ya ati rurasho uanze kusema ati sijui wewe ndio unapeangwa nini. Hata una aibu.